na ingojia dakika na sekunde kutimia. Niweze lipuka na hii jumuiya. Timize mradifika wa dini mutlakia. Kwa mhanga kujitoa, pepo uweze kuingia. Na ngoja sekunde na dakika. Sekunde na dakika, amri na ingojia. Huko juu kutoka, misheni kutekeleza. Mkubwa kafurahika, nafasi imejitokeza. Na nimeaminika, lengo leo kutimiza. Na ngoja sekunde na dakika. Nafsi na nisuta, nonapo hadhiria. Mtimo na wahaka, nitakacho wafanyia. Yamenipata mashaka, huruma kuonea. Si haki kwa uhakika, maisha kwa katia. Na ngoja sekunde na dakika. Nafsi na nisuta, kwa mzee fakiria. Hajiwepe tamkuta, huko liko kujia. Endapo italipuka, maisha tamkatia. Na anaponusurika, je wapi atakimbia? Na ngoja sekunde na dakika. Inanisuta nafsi kwa yule mjamzito. Asonao wasiwasi, yeye pamoja na mtoto. Na hawa wote insi kwa huu mkusanyiko. Kuwa leo yao waushi, dakika itafika mwisho. Na ngoja sekunde na dakika. Siwezi ya badani hawa kuwalipukia. Hili bomu mwilini, moyoni najitolea. Lini lipukie mimi? Roho kuziokoa, zisitufanye dini. Udugu kufukia. Pinga ugaidi nchini, uzalendo uwe tabia.